Mtazamaji, karibu tena sana kwa mara nyingine tunakutana nawe katika masaa haya ambayo tumepewa ili tuweze kutangamana kwa pamoja, tuweze kuelimishana mawili matatu haswa tunapozungumzia masuala ya kisheria. Nimekwambia mara kwa mara kwamba ikiwa una swali ama changizo lako ungependa kuzungumza nasi, tumia nambari ambayo tumekupa pale pembeni mwa runinga yako, nasi tutajaribu kadri ya uwezo wetu tuweze kulishughulikia. Leo hii tunazungumzia swala nyeti kidogo, manake linatoathiri kila mtu, mimi nikiwa miongoni mwao. Tunazungumzia kuhusu haki ya ubunifu. Jua kila mtu amepewa uwezo fulani na tunaweza buni vitu tofauti tofauti. Kuna Mwenyezi Mungu ametubariki na hekima na maarifa. Sasa unapoweka changanyo zote, hekima yako, maarifa yako, unatoa kitu fulani. Mara mingi sana tunapenda kwamba inapoenda nje, ikiwa kuna mtu anataka kuweza kutumia ulichobarikiwa nayo, hekima na maarifa yako, ukabuni kitu fulani, ni vyema ukiweza kuzungumziwa ili uweze kupeana ile ruhusa. Lakini wengi wetu hatufuati mkondo huo. Manake wewe ukipenda tu, mradi umepata kilichobuniwa, wewe unavumbua tena zaidi. Unatafuta mbinu yako ya kuweza kukipata hicho kwa njia ya mkato. Sheria inasema nini kuhusu masuala ya ubunifu, na je, ikiwa utabuni, umelindwa? Haki zako zimelindwa? Kazi yako imelindwa? Ndio swala tunalolizungumzia hii leo. Na kutusaidia kuelewa swala hili si mwingine bali ni wakili Perez, ambaye amekuwa pamoja nasi kwa muda, ametufunza mengi na tunashukuru kwa sababu kuja kwake hapa mara kwa mara hakui kwa bure. Karibu sana tena. Nafurahi kuwa pamoja nawe. Unajua swala hili ni nyeti kidogo. Malaki linatuathiri sote. Na ni vyema nikiweka wazi kwamba hata mimi nimeathiriwa hapa. Ni kweli? Tunaathirika bila kujua. Masuala ya ubunifu. Masuala ya ubunifu. Kiingereza tunaita intellectual property. Hii ni mali, lakini ile unajua intellectual ni kitu kama kitu cha akili. Sio ile mali ambayo tunaiona tunashika, unaweza gusa. Mara nyingi ni kile kitu ambacho tumebuni, kimetengenezwa na mtu kwa mara ya kwanza. Ndio hivyo vitu ambavyo unaona, unapata kwamba kuna mtu ambaye ana wazo zuri, na yeye akiwa na lile wazo huenda ikawa hajui ya kwamba lile wazo lake anaweza kuliandikisha na likawa lake peke yake, ama akapata manufaa fulani kupitia kwa lile wazo. Unajua tunaposema ubunifu na kwamba mtu anakuja na wazo fulani kwa mara ya kwanza, inakuwa haki yake. Pengine kwa sababu ya huyu mtazamaji ili aweze kuelewa zaidi, huenda ni vyema tukiweza kutumia mifano. Kwa mfano kama nchini kwetu Kenya, kuna watu ambao wamevumbua vitu fulani ambao tungewatumia kama mfano. Kuna watu wamevumbua vitu fulani. Kuna watu wamevumbua madawa fulani kwa ajili ya kutibu magonjwa. Kuna watu wamevumbua aina fulani ya vipodozi, mafuta ya funa fulani. Tuna kampuni kubwa kubwa ambazo zimevumbua, zimepeana ile kizungu tunaita recipe, mtindo wa kutengeneza vinywaji fulani ama chakula cha aina fulani ambacho kinauzwa madukani. Kwa hivyo wamebuni vile vitu, wamebuni vitu ambavyo vinaweza kutubika, vinaweza kuuzwa kwa ajili ya manufaa. Bila shaka nilipokuwa nikifanya utafiti nikaambiwa kwamba kwa haswa lile ambalo wa Kenya unajivunia sana ni njia ya kutuma hela kwa njia ya simu. Ni ubunifu ambao unasemekana kwa mara ya kwanza ulibuniwa hapa Kenya. Na yule aliyebuni akauzia lile wazo lake kampuni ya simu. Ikawa inatumia hiyo kwa mara ya kwanza. Lakini sasa unaona wazo lile ama njia ile inatumika karibu ulimwenguni kote. Kweli. Kitambo sana tulikuwa tukitumia telegram. Money order. Inachukua muda. Lakini tunaenda kuishukua pale kwa posta. Lakini kwa sasa unaweza tuma dakika hii na ikapatikana pale. Na yule ukamwambia tunaenda kwenye yule agenti na kutumia sasa, na ukatuma akaipata kaiondoa. Akaipata hata akiwa mbali sana. Kuna umuhimu gani kuweza kulinda haki zile
yani iweze kunakiliwa katika sheria. Kwa sababu ile sasa ni mali. Ile ni mali, yale mawazo yako yanatumika kwa manufaa fulani. Na sasa inakufanya mfano katika hizi kampuni za simu ambazo zinafanya mambo yale ya kutuma pesa. Kuna kiwango fulani cha fedha ambayo wanakata kama gharama yao na wanapata hiyo faida. Kwa hivyo ile tunasema intellectual property, it is property, ni mali ambayo lazima ulinde. Unajua ukiwa na shamba lako unalilinda kwa sababu linakupatia manufaa fulani. Ukiwa na kitu umejenga unailinda kwa sababu ile ni mali yako. Hata haya mawazo ama ubunifu huu ni mali ambayo inaleta, inakuwa na faida fulani. Ndio maana inalindwa. Ndio. Kwa hivyo kuna faida. Kando na hiyo kuna faida. Kuna faida. Kando na hiyo kuna faida. Kwa hivyo ile faida ndio inalindwa. Kando na hiyo ni wazo ambalo ikiwa kwa bahati mbaya lile wazo lako litaumiza mwingine. Unajua yule ambaye ameumizwa lazima atataka kuridhia yake fidia kwa ajili ya kile ambacho amekosea ama ambacho ameumizwa. Kwa hivyo lazima tujue nani aliyebuni na aliyepeana tutumie wazo kama lile ama kitu kama kile. Na pengine mara mingi samahani wa Kenya wamevumbua na wamesema wazi kwamba wengi wamevumbua. Lakini wengi hawajui kwamba wanapaswa kuandikisha na ili waweze kulindwa kisheria. Sijui kama kuna mtindo wa kuweza kuwafahamisha kwamba unapovumbua kitu fulani. Na tukisema kuvumbua haimaanishi umekuja na kitu kama ndege. Naamini kuna mavumbuzi mambo tu madogo madogo mengi ambayo yanaweza nini. Kuna mbinu ya kuweza kuhakikisha kwamba haki za watu, haki zetu zinalindwa. Licha kwamba sina ufahamu lakini haki yangu imelindwa. Ndiyo, sheria za Kenya zinatulinda. Tuna haki ya kubuni kitu kipya. Na katika katiba inalinda hizo sheria, ino hiyo haki yako ya kubuni kitu kile. Alafu tuna sheria tofauti tofauti ambazo zinalinda ubunifu tofauti tofauti. Kwa mfano tuna ile Kenya Copyright Act ya mwaka 2001. Inalinda wazo lipya ama kitu kipya ambacho mtu amebuni. Tuna Kenya Industrial Act ambayo inalinda ubunifu wa viwanda. Wacha ni kukatize tu kidogo. Kabla uende katika zile sheria zinazolinda, nikurudishe tu nyuma, manake ili tuangazie zile sheria lazima huyu mtazamaji ambaye anatutazama aweze kufahamu masharti ya kuandikisha huu ubunifu. Akivumbua chochote tu bora haijalishi kiwango, huenda ni kitu kidogo lakini ni ameketi chini akawazia akajaribu hapa na pale, amekuja amepata kitu kizuri. Akina mama zetu walikuwa wanachukua muda wao kutengeneza kiondoo. Kwa muda mrefu kiondoo ni chetu kweli, lakini watu wakazembea, naambiwa kwamba sasa haijaandikishwa na inchi yetu. Iliandikishwa na inchi nyingine. Na sasa ni yao, sisi tukitengeneza tunafaa kuomba ruhusa. Nani chetu? Nani chetu. Walitutangulia kuandikisha. Kwa hivyo kitu ambacho masharti ya kufuatwa, sharti la kwanza ni kwamba hicho kitu lazima kiwe kitu kipya. Kitambo kidogo kuna kampuni nyingine ya Marekani ambayo ilijiandikisha kwamba imebuni kutumia zile zinaitwa mbegu za mwarobaini, neem seeds, kutengeneza dawa ya kufufiza kwa mawadudu, pesticide. Na wakasema ni chao cha kwanza. Lakini inchi ya India ikapinga kusema kwamba wametumia mbegu za mwarobaini kwa miaka na mikaka. Kwa hivyo si kitu kipya. Sio kitu kipya. Kwa hivyo kitu ambacho kinafaa kuandikishwa kinafaa kiwe kitu kipya. Na unaposema kitu kipya, yani wacha tuseme wazo. Wazo lipya. Manake tukisema kitu kipya, jamaa anaenda dukani akatafuta mbao fulani akaipiga msasa, inaonekana ni kipya, aseme wazo lipya. Linafaa likuwe wazo lipya. A very new thing. Kitu kipya cha wazo lipya tena la kiasili. Alafu zaidi ya kwamba ni mpya, pia hata kama umevumbua kitu ambacho tayari kinatumika, lazima uonyeshe kwamba kuna kitu fulani
tofauti, wazo tofauti ambayo umeleta. Umeenda zaidi ya umeenda zaidi kawaida wake. Ya kawaida yake. Mm-hmm. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, nafali ni kitu kina manufaa ya kifedha. Kwa mfano vile ambavyo tumesema hiyo ulile wazo la kutuma pesa. Mm-hmm. Ndiyo watu wamekuwa kituma pesa kitambo kupitia kwa njia tofauti tofauti. Lakini sasa ilikuwa wazo lipya la kutuma pesa kupitia kwa simu. Mm-hmm. Kwa hivyo ilikuwa wazo lipya. Mm-hmm. Na wakaandikisha na wakasema kwamba sisi ndio wa kwanza na tunabuni namna hii. Kwa hivyo lazima kiwe wazo lipya. Mm-hmm. Wazo ambalo hata kama si lipya kuna kitu kipya umesong umeka katika lile wazo. Hii ndio ile tunaita patent. Unajua kuna wazo na kuna vitu vingine tutaongea juu yake vile ambavyo vinaonekana hivi. Kwamba ni jambo la kutumika. Kwa mfano unaweza sema hii glasi, tumekuwa na glasi nyingi, lakini sasa hii yangu tofauti yake ni pengine mtindo ama imepinda kwa njia fulani ama imepinda kwa njia nyingine ama sio rangi, sio hizi ambazo tunaziita colorless. Uh-huh. Pengine yako kidogo inakuwa na rangi tofauti. Uh-huh. Kwa hivyo naona inatofautiana na ile zile zingine ambazo zimekuwepo. Uh-huh. Alafu pia ni kitu cha manufaa ambacho kinaweza kupata manufaa ya kifedha. Mm-hmm. Nikiuza glasi hizi nitapata fedha kiasi fulani. Mm-hmm. Ina gharama juu yake. Ina gharama juu yake na thamani fulani. Mm-hmm. Nikiuza wazo langu hili ama hili linaweza kutumika na likaleta faida ya kifedha. Mm-hmm. Ndio. Unajua ni mengi tu ambayo umeyasema. Mm-hmm. Lakini kuna huyu mtazamaji anajiuliza, unajua kuna ile wazungu wanasema so what, yani yeye anajiuliza mimi natokea wapi, manake siguswi kwa njia moja ama hayo maswala hayaniguzi kabisa. Je, wanaguswa? Wanaguswa. Mm-hmm. Hivi vitu vile ambavyo umeanza kusema kwamba kitambo ni nyanya zetu walikuwa kichona na vikapu hivi vya viondo, na tukajua kwamba ni watu fulani wamekuwa wakitengeneza hivyo. Kwa mfano hata hizi sanamu ambazo sanamu za kuchonga, kuna kabila hapa Kenya limekuwa likizitengeneza kwa muda. Mm-hmm. Na tunajua kwamba watu wa kabila hili wanatengeneza sanamu hii. Tunajua kwamba watu kutoka Kisii wanatengeneza zile tunaita soapstone. Mm, kweli. Ama ukienda Masaini unapata zile shuka. Mm-hmm. Tunazijua na watu fulani. Lakini kama hawajaziandikisha na Kenya ikasema hii ni yetu, tukaandikisha mpaka kimataifa, hii ni ya kutoka Kenya katika kabila fulani. Inakuwa ni kitu tu kipo, alafu yule ambaye atakuwa wa kwanza kuandikisha na kuyatangaza kimataifa inakuwa yake. Inakuwa yake. Wengi si wengine tukitaka kutumia tunamuomba ruhusa. Mhm. Acha nikuulize pengine kando na hilo. Manake umesema lazima udhibitishe kwamba ni kitu kipya na ina gharama, thamani ya ina thamani juu yake na mambo kama yale. Kuna wale ambao wamechukua muda mrefu, kwa mfano wamefanya utafiti. Wakakuja na wazo fulani na wakanakili chini. Mm-hmm. Kisha tunapata vitabu ambavyo waweza kusomeka. Mm. Lakini kwa sababu mimi nataka njia ya mkato, ninaenda kuchapisha. Ninaenda ninachapisha, tena nikienda pale nauliza pesa ngapi, unaambiwa shilingi 2 kwa kurasa moja. Mm. Kwa hivyo unachapisha kitabu kizima ama sehemu tu fulani na kuitumia. Na kuitumia. Je, una kwa mtazamo wako? Mm. Kule ni kuvunja hii sheria ya umiliki wa nikitumia mimi mwenyewe. Mm-hmm. Bila kutafuta manufaa ya faida, hakuna, kwa mtazamo wangu na kulingana na vile ambavyo nimesoma, haina makosa. Lakini sasa nikienda kuichapisha na niitumie, nitachapisha nakala nyingi, nina itangaza kama yangu, nina uzia hata wengine, hapo sasa kuna makosa. Mm-hmm. Ninamkosesha yule mbunifu faida yake. Mm-hmm. Mm. Kwa hivyo mwanafunzi ambaye yuko shuleni, chuo kikuu, amepewa kwa mahitaji ya kujisomea wewe mwenyewe. Mm-hmm. Hakuna shida. Aha. Lakini anapotumia katika utafiti wake, lazima anukuu na kusema ninanukuu kutoka kwa utafiti wa fulani. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Kuna wengine wengi ambao wanatumia wanachapisha, kisha anajua kuna biashara hapa, anapeleka sokoni. Mm-hmm. Ama dukani. Wale ndio unasema wameweza kuvunja sheria. Hapo wamevunja sheria. Mm-hmm. Tena kuna
hukumu tena na si hukumu tu hivi hivi ni hukumu kali. Hukumu ya kuweza unaweza kufungwa ama kulipa faini. Hasa kwa sababu umesema umevunja sheria. Je, ni sheria zipi ambazo zinamlinda huyu ambaye amekuja na ubunifu ama ambazo huyu jamaa huenda kazivunja kwa kuenda kinyume? Kwanza anaweza kuwa amekiuka haki za mwingine za ubunifu ambazo ziko katika katiba, ama anaweza kuwa amevunja ile tunasema the copyright, ameenda kinyume na ile the Copyright Act. Ambayo ni sheria ya Kenya iliyotungwa mwaka 2001, ama ameenda kinyume na ile sheria ya kubuni wanasema plant and plant varieties, ya kutengeneza mazao pamoja na mazao tofauti tofauti. Unaona, kwa mfano tuko na kampuni nyingi za mbegu. Na kila kampuni ya mbegu inapatia mbegu yake jina lake na nambari yake. Kwa nini? Hivyo ndio vile ambavyo imesajiliwa. Sema kwamba tuseme kampuni A imetengeneza hii mbegu, na hii mbegu ni nambari hii, na wakiipatia hilo jina. Wakisema kwamba ni sisi tumebuni hiyo mbegu na variety zile tofauti tofauti za kutoka kwa hiyo mbegu. Kwa hivyo pia hiyo wanalindwa hapo. Ama kuna ile tunaita trademarks. Unajua kwanza tumeongea juu ya patent. Patent ni lile wazo ambalo linabuniwa na linakuwa langu. Unajua hilo wazo, kama vile tumesema ile hali ya kutuma fedha ni wazo. Ni wazo fulani. Sasa limekuja likabadilishwa likakuwa huduma. Lakini kuna yule ambaye anafanya biashara, anauza kitu ambacho kinaonekana. Alafu akatoa mfano wa glasi, alafu sasa unaona ninaipatia kama jina. Unaona watu wamebuni vitu fulani. Kuna watu wametengeza soda wakasipatia jina lao. Zile jina ndio inakuwa trademark, alama ambayo anafanyia nayo biashara. Watu wamebuni dawa. Kwa mfano tu sijui kama utakubalika, lakini dawa zote za kuumwa na kichwa tunaziita na jina fulani. Najua. Hilo jina la hiyo dawa. Ukitumana kwa duka unasema nenda nilete ile. Lakini anakuletea dawa nyingine ina kiuko kama ya hii dawa ambayo unaijua. Lakini kwa sababu kwa muda tumejua kwamba dawa ya maumivu ni A. Sasa sote zinaitwa A. So mama akituma mtoto wake anamwambia nenda nilete hiyo. Kwa hivyo hiyo ndio jina lao la kufanya biashara. Hiyo ndio trademark. Hiyo ndio jina ya hii soda. Unapoangalia pakiti ama ile bidhaa ambayo umenunua, utajuaje kwamba hili jina limeandikishwa? Watakuwa wameandika lile jina, alafu mahali pale juu kumewekwa kama mviringo kidogo na herufi R. Hiyo ndio inakuwa, hiyo unajua ni jina limeandikishwa. Kwa mfano anaandika hiyo jina kitu chake kama ni A ama ni tuseme tu kwa mfano akisema kapeti hii, alafu juu hapo ile herufi ya mwisho pale juu kuna mviringo na leta R. Huyu ameandikisha. Kwa hivyo hilo ni la pili. Je, kuna lingine? Alafu kuna trade secrets. Kuna vitu vya siri. Tunajua kuna vitu asilia ambavyo Mungu alitutengenezea kama maji. Lakini sasa kuna bidhaa ambazo watu wanachanganya, anachanganya yeye, alafu inakuwa ni siri yake. Vile imetengenezwa, ukijua hii siri, umemharibu, umemmaliza kibiashara. Nimesikia wengi wanasema soda fulani ni viungo vyake ni siri. Sasa zile pia unaweza kuandikisha hiyo. Trade secrets. Akiandikisha, ananuia kuzuia nani kutoa siri yake? Ananuia sana sana kuzuia wafanyakazi wake. Hii inatokea sana kwa mimi, umeniajiri kwa kiwanda chako. Iki kiwanda chako kinatengeneza kitu hiki, na kutengeneza hicho kitu kunafanyika na tukua kitu hiki, nachukua hiki kwa kiwango, na unanifunza kabisa ndio ili niweze kutengeneza vile wewe unataka. Baadaye pia na mimi nahisi kwamba nimetosha, naweza kwenda kufungua yangu. Na sasa natoka na ile siri yako, naenda kufanya bora zaidi nawe kiwanda changu. Kwa hivyo anazuia wafanyakazi wake. Anazuia wafanyakazi na kwamba hawafai kutoa. Competitors, yes, wanajua kwamba hawafai kutoa. Wale washindani. Washindani wako. Naisikia kwako kwa mara ya kwanza. Hiyo iko na imekuwa kwa muda mrefu. Tena kwanza hata kuna kesi nyingi sana sana za wazungu huku ambao wale wafanyakazi wametoa siri na wanalipishwa gharama
kubwa sana. Na siri hii kitoka wale wengine ambao wanashindana na wao. Kwanza mnazuiwa kutumia hiyo siri. Ile unajua kuna kile kitu tunaita injunction. You will be injuncted from using that formula. Mm-hmm. Utazuiliwa kutumia ule mtindo ama ile siri kutengeza kitu chako. Ya pili, huyu ambaye amekushtaki anaweza kusema kwamba nimepoteza kiwango fulani na ukaruhusiwa ukapewa hukumu ya kumlipa gharama hiyo ambayo amepoteza. Mm-hmm. Zaidi ya yote unazuiliwa. Mm-hmm. Kufanya biashara sasa unaona biashara yako pia unaenda unapata hasara. Nataka tupumzike kidogo. Tukirudi nataka tuangazie wanamuziki. Manake sijui kama haswa wanamuziki wanakwaya. Sijui kama wanajua kwamba wana haki fulani na wanapaswa kuhakikisha kwamba wanaandikisha matoleo yao na kuyakinga ili yasiweze kutumika vibaya. Manake nimeona sana haswa katika kanisa la. Wale waimbaji wa Adventista hawajui. Leo utasikia hapa, kesho mwingine ni ile wimbo ule. Unashangaa kumeendaje. Tunapumzika kidogo mtazamaji, usirudi. Tutakuwa tunazungumzia hilo na mengine mengi katika sehemu ya pili. Katika sehemu ya pili ya majadiliano yetu siku hii ya leo, masuala ya sheria, na tulipokuwa tunaenda katika pumziko kidogo nilikuwa nazungumzia wanamuziki. Wengi wamelia sana, wanasema kwamba tuna matoleo yetu lakini hatujalindwa. Manake sasa ninachukua muda mwingi kuweza kubuni na kukuja na wimbo fulani, lakini baada ya muda usio kwa mrefu unasikia kuna mwingine anacheza wimbo huo huo. Ama wengine wanasema tunaenda kwenye studio, tuna rekodi, yule producer wangu anachukua muda mrefu kurekodi, lakini kabla toleo hilo litoke, unasikia kwaya nyingine tayari imeimba wimbo huo huo, tena mtindo ni ule ule. Sheria inasema nini? Haki ni ya nani? Na haki hii, je, imelindwa? Dada Paris ambaye ni wakili yuko katika nzuri, nafasi nzuri ya kuweza kujibu swali hilo. Sheria inalinda haki za wanamuziki. Haswa hii ambayo tunasema copyright. Sheria inalinda. Lakini hiyo haki inaweza kulindwa tu kama umesajili ule ubunifu wako. Wewe kama mwanamuziki. Mm-hmm. Umesema, umepeleka nakala zako kwa ile tunaita Kenya Copyright Board. Mm-hmm. Kuna fomu fulani ambazo unajaza na kupeana sampuli ya vile ule mziki wako kama CD mbili, alafu wanaangalia na kupima na kuona kwamba hakuna nyingine kama hiyo imesajiliwa, alafu wanaisajili kwamba huu ni mziki wa mwanamuziki fulani. Sasa mwanamuziki mwingine akikuja kubuni kitu kinachotaka kufanana na hicho bila ruhusa yako, atakuwa amefanya makosa. Yale maswali nilikuwa nitakuuliza na nataka tuwaze kwa pamoja. Mm-hmm. Sisi kama kanisa, na kwa kuna wakati fulani nilisikia mjadala kama huu, tunasema kwamba pale tumesema ubunifu ule unafaa uwe ni kitu cha thamani ambacho unaweza kukibadilisha kuwa fedha. Mm-hmm. Hii yetu, wazo letu kuu, what is our intention? Tunanuia nini? Nia yetu ni nini? Mm-hmm. Tunanuia kujitajirisha ama kueneza injili. Hapo ndipo ambako kulikuwa na mjadala. Lakini bado kile ambacho naamini kwamba ubunifu wa mtu mwingine sifai kutumia, hata kama ninataka kubadilisha roho za watu, kusaidia watu kumjua Kristo. Sifai kutumia wazo la mtu, akili ya mtu, wakati wa mtu na nguvu za mtu bila kumuuliza. Tusije pia tukajirudia, manake wewe ukishabuni kitu fulani ili injili hii iende kwa haraka sana, tena mwingine abuni mbinu fulani na mwingine, kwa hivyo hakuna kujirudia. Ndio kutakuwa vizuri. Lakini kile ambacho kinatokea katika kanisa, wacha kwanza wanamuziki wa tofauti. Katika kanisa wengi wetu hatusajili ule muziki wetu. Acha kwa kujua kwangu, fahamu wangu, kuna kwaya moja ambayo ilisajili muziki wake na kulikuwa na tofauti kati yao na uongozi wa kanisa. Mm-hmm. Kwa sababu manufaa yetu sio kuji ile nia yetu hakika sio kujitajirisha na kutengeza hela. Lakini kama hii ndio kazi yako, kwa sababu tuna wanamuziki wengine ambao
zaidi ya vitu vingine, kazi yao haswa na mapato yao yanatokana na huu muziki. Mm-hmm. Kwa hivyo watu kama wale lazima wasajili ile kazi yao, mm-hmm. waandikishe ile kazi yao ili waweze kulipa. Pale katika tunasema hiyo Kenya Copyright Board lazima waandikishe ile kazi yao. Mm-hmm. Ndio pale ambapo mtu atabuni kitu sawa na hicho unaweza mkataza, utakuwa na mamlaka ya kumkataza kwamba singependa uendelee kutumia sauti hile, mtindo ule ama maneno yale kama yangu bila ruhusa. Mm-hmm. Akikataa unaweza kwenda bila babu nasema, unajua wakili yote atakwambia mambo na koti. Njia ya ustaarabu ya kusuluhisha tofauti zetu ni kotini. Mm-hmm. Na ndio vile nilikuwa tumesema kuanzia mwanzo. Watu wanachukulia hii kuwa ni rahisi sana. Tunachukulia kwamba mtu anatoa muziki na wewe unaenda unatengeneza unausambaza kwa haraka, unafaidika kuliko mwanamuziki. Na hiyo imekuwa shida hapa Kenya yote. Mm-hmm. Ile tunaita pirate. Inafanyika sana sana. Pengine kabla ni kuingize pale, kano na hilo, je, kuna changamoto nyingine katika muziki? Manake hapa kwa wanamuziki, nimeona wengi sana, wanalia sana. Wanasema kwamba hapa kuna unyanyasaji tena kwa hali ya juu. Kwa hivyo kando na yale ambayo umeyagusia, sijui kama kuna changamoto nyingine ambayo inawakumba nyanja hii ya muziki. Nyanja ya muziki, changamoto kubwa haswa ni vile ambavyo unaweza kutangaza muziki wako. How do you advertise it? Mara nyingi ndio ili utangazwe ama kwa njia kubwa ni kama umeusambaza katika vituo hivi vya redio pamoja na televisheni, kwa sababu zina umati mkubwa ambao wanaufuatilia. Hao ndio ambao ukitangaza kwao kupitia, mm-hmm. kwao inaweza tangazika kwa haraka. Na pia unaona wao pia hawatangazi muziki ambao haujasikika. Lakini ndio siku hizi naona kwamba vituo vya redio vina vipindi vile ambavyo vinatangaza wanamuziki wanaochipuka. Tunajaribu kukuza vipaji. Tunajaribu kukuza vipaji, ndio hivyo. Sasa unapata kwa mara ya kwanza inatangazwa kwa kituo fulani, baadaye yule mtu anakuwa mtu mtajika, amesikizwa sana. Sasa kwa sababu ya hii changamoto ya kuitangaza, wengine wetu tunaingia paka kwa mtandao. Na shida sasa hapa kwa mtandao ndio panakuwa pagumu pa kuthibiti ile hali ya kufanya watu wengine kuiba muziki wako. Sababu mtandao ni kama kitu wazi. Watapata kila yeyote akihitaji. Akihitaji anaenda ataipata. Mm-hmm. Sasa hapo ndio kuna kuwa na shida. Japokuwa wanasema kwamba siku hizi mitindo mipya ya kunakili nyimbo katika mtandao imekuja ambayo inatunza wanamuziki. Siku hizi unapata kwamba kurekodi muziki kutoka kwa mtandao si rahisi sana kama mm-hmm. vile ilivyokuwa kitambo. Mm-hmm. Lakini wa Kenya ni wa Kenya tu. Hawa pia sisi ni wabunifu. Sasa kano na hilo, nimeona wanakwaya ndio mm-hmm. madhumuni ya Waadventista na Wakristo ni kueneza injili. Lakini mwanakwaya pia wanatoa nakala kadhaa, anataka kwamba atakapouza nakala hizi zitawawezesha wao kuweza kujikimu kama wanakwaya, ili kwamba ikiwa wana mwito pengine kwenda nje, hawarudi kwa kanisa kuambia kwamba tusaidie hela, tuchangie hela fulani. Ikiwa wanahitaji kunakili toleo jipya, hawarudi kanisani tena kuomba msaada, kwa sababu waliomba mara ya kwanza, wanataka mapato ambayo watapata tokana na ile nakala ya kwanza. Nakala yao iwasaidie kutoa nakala zingine na kwa sababu ya shughuli zao za kila siku. Lakini mara mingi tena wale wafuasi na washiriki tena ndio wanakosea, manake wanachapisha tena, wao ndio wanachapisha ile nakala. Ndio vile ambavyo tunasema kwamba, na tumekuwa tukisema kwa muda mrefu kwamba usifanyie mwenzako kile ambacho wewe mwenyewe usingependa kifanywe kwako. Mm-hmm. Najua tunataka kutangaza injili, na kama hiyo injili ni ya kuitangaza mimi mwenyewe niongoke na nunua nakala ya mtu ya unyimbo na kuisikiza mimi ama kupatia mwingine aende akasikize. Si kwa maana kile ambacho kifai kwa ni kwamba tusiwe na ile hitaji la kupata fedha. Kio unaifanya kwa njia ya kutangaza injili, ni unapeana tu ili watu waweze kusikiza neno zuri la Mungu. Mm-hmm. Hakuna, sioni kama kuna shida pale. Mm-hmm. Shida ni pale ambapo ninaitumia ile nakala kwa manufaa ya kifedha. Kifedha. Ikiwa kutatukia kwamba jamaa ameona kwamba haki zake zimekiukwa
na akawa akataka kuwa mstaarabu, aseme kwamba badala ya mimi kuenda kuvita vya kimwili na mambo kama yale haina haja, wache niende nisikizwe. Akaelekea kotini. Kuna adhabu gani ambayo yule ambaye amepatikana na hatia kwa kawaida hupewa? Adhabu kwa ile kosa la jinai. Hilo ni kosa la jinai. Ni kosa la jinai. La pili, hizi ndizo zile kesi zile ambazo unaweza kumshtaki mtu katika mambo ya jinai, na katika ile kesi tunaita civil case, mm-hmm. ya kutaka kufidiwa. Katika kosa la jinai pale unapata ni mara nyingi inatokea kama wale ambao wanahusika, wale watu kama wa Kenya Copyright Board, Music Copyright, wanakuja na kuvamia mahali na kupata zile nakala ambazo si za halali. Sasa watashika yule ambaye anazitengeneza ama yule ambaye anaziuza. Ukipatikana kwamba wewe ndiye ambaye unaziuza, wewe ndiye unazitengeneza, unaweza kushtakiwa na kufungwa kwa miaka isiyozidi 10. Kwa hivyo inaweza kuwa chini ya hapo, mm-hmm. na faini inaweza kuwa isiyopita 400,000 laki nne. Kwa kufanya kosa hili. Kwa kufanya kosa hili. Ambalo wengi tunalichukua kama rais. Hata yule ambaye anauza sasa. Yule ambaye anauza faini yake ni chini lakini 100,000. Na anaweza fungwa kwa miaka miwili. Kwa kuuza tu. Kuuza bila idhini. Wow. Kwa sababu saa zingine hata sisi wanamuziki wetu wametupatia, tunauza muziki yao katika book house, na katika sehemu zetu zenye tunauza vitabu. Utaenda ukienda ABC utapata. Sasa utapata kuna makubaliano kati ya wale wanaouza vitabu, mm-hmm. ama ile duka na yule mwenye ambaye ametengeneza. Mm-hmm. Kwa hivyo wale wanaruhusa, wale hawana hatia, wana mkataba. Ukipewa huo mkataba lazima utie sahihi. Lazima hiyo kandarasi inatiwa sahihi. Ubaki na nakala yako ama nakala yako, na anabaki na nakala yake. Mm-hmm. Hapo ndipo inakuwa ni mkataba. Wow. Ndio adhabu hiyo. Hiyo ndio adhabu. Hiyo ni adhabu ya jinai. Lakini pale ambapo ninasema sitaki kuingia, kwa sababu saa zingine kesi za jinai zinachukua muda na pengine utahitaji polisi aingilie kati, achunguze. Mtu anaweza sema mimi nina uhakika na nina ushahidi wa kutosha, kwa hivyo naenda kumuingilia huyu katika kesi ya kunifidia. Ikiwa ni kesi ya kufidia, unajua sasa utamfidia ile gharama ambayo amepoteza. Na utajuaje? Sasa mimi nasema naamini kwamba ameuza nakala kama fulani. We pia unaweza ulizwa pale katika duka lako unafanya biashara, unauza kama nakala ngapi. Sasa ukishasema vile, ukishasema nakala zile ambazo unauza na unaziuza kwa thamani ya pesa ngapi. Sasa zingine unaweza kuambiwa ulete accounts, ulete pige hesabu ya vile ambavyo umekuwa ukipata mapato. Na unajua hapo sasa inakuwa mbaya, manake unaweza piga hata hesabu ya kuuza muziki wa mwanamuziki huyu na huyu na huyu na yote kwa pamoja ikalipishwa kwa huyu mmoja. Mm-hmm. Kwa hivyo unaweza pigwa hiyo faini ya kumlipa ile gharama yake. Mm-hmm. Ndio. Mm-hmm. Sasa tumepata wazi kwamba ni kosa. Ndio. Na wengi tunalifanya. Mm-hmm. Hivyo tufanye nini sasa ili kuweza kurekebisha? Manake kando na hilo, ukweli ni kwamba Wakenya watakuambia, hata huyu Mkristo ambaye anatutazama atakuambia kwamba nakala halisi ni ghali. Hata ya nakuambia kwamba nigali, wanasema chombo changu akitezi nakala halisi. Mali ya mtu si ya kuchezewa. Na mimi na wewe tumepewa talanta tofauti tofauti. Mimi leo naniita, mimi ni mwana sheria. Mungu amenipatia kipato changu kupitia kwa sheria. Hata sisi pia katika kazi yetu kuna wale watu wabandia wamekuja, wengine wanajifanya wanasheria na si wanasheria. Lakini kwa sababu wana mvuto na vile njia ya kuongea na watu, naona ananishinda hata mimi. Mimi nikisema gharama yangu ni hii kwa sababu nina muongozo wa vile ambavyo nafaa kukupatia hesabu ama kukuambia unilipe, yeye hana hiyo. Manake chochote kipige chochote kile, yuko sawa. Sasa unapata yeye ni rahisi kwake kuingia kwake, lakini unapata kwamba kuna kesi zingine ambazo hatafikia. Utatafuta tu mwana sheria. Ndiyo kwamba hile nakala halisi bei yake iko juu. Na kwa nini bei yake iko juu? Kwa sababu kuitengeneza na kutumia mawazo la mtu na talanta ya mtu na wakati wa mtu si kitu rahisi. Mm-hmm. Ni kitu cha thamani. Kwa hivyo ni vizuri wewe pia kuunga mkono ubunifu wa mtu na kumlipa yule aliyefanya kazi.
mm-hmm. sio yule ambaye anaiba mm-hmm. na kutengeza vitu bandia. Mm-hmm. Mm-hmm. Kwa hivyo tu kila wakati tuzingatie na kuunga mkono wale ambao wamefanya. Wale wamefanya kazi tu mwenye ametoa jasho akule jasho lake. Je, kuna wale ambao wanaishi tu kwa kuchapisha? Ndio. Yeye anaishi yani akiamka. Anaishi kwa kuchapisha. Sasa zingine hata zinatengenezwa ndani ya nyumba. Unajua siku hizi kuna tarakilishi, kuna mtandao, kuna vifaa vimekuja vya kufanya kazi inakuwa rahisi. Lakini haniile tu kwamba hatujui kwamba thamani ya kutumia ubunifu wa mtu kutakugharimu sana. Sasa najua kuna huyu ambaye ananitazama na amepata mafunzo yako, wewe kama wakili ameelewa kiundani kwamba nimekuwa nikiyatenda tena mengi tu ambayo sio mema, nimeingilia ubunifu wa mtu fulani, na angependa kupata mawaidha ikiwa na nakupa nafasi hii uweze kumzungumzia moja kwa moja na kumpa mawaidha pale nyumbani, ungependa kumwambia nini? Nita kabla taniongee na mtazamaji, sisi wenyewe tumekuwa tukilalamika kwamba vitabu vyetu bei yake ni ghali. Lakini wale ambao pengine si wa kanisa letu wanaponunua vile vitabu wanasema kile ambacho nimepata kutoka kwa kitabu hiki ni cha thamani zaidi ya hata ile fedha ambayo nimepatia umetumia. Kile nataka kukuambia mtazamaji ni kwamba kitu kizuri si thamani yake ni si haiwezi kuwa chini. Kitu cha thamani ama kitu kizuri thamani yake iko juu. Kwa hivyo ni vizuri kupata kizuri. Hata wewe mwenyewe si mtu hivi. Wewe mwenyewe usijichukulie kwamba mtu wa chini, unafaa ujichukulie kwamba mtu wa thamani. Kwa hivyo mtu wa thamani na vitu vyake vinakuwa kizungu anasema vya standard, kiwango fulani. Huwezi kushusha kiwango chako chini. Lakini kuna wale ambao Mungu amewajalia ile akili ya kubuni. Na wana mawazo mazuri. Na watu wanafanya utafiti na kuja na vitu vizuri. Kile usifanye ni kukaa kwa nyumba nacho. Unapokaa kwa nyumba nacho na siku nyingine unamwambia mwingine ambaye wazo lake si la kukujenga, anaenda kutumia lile tena wazo lako. Anasonga kwa haraka sana kwa sababu yeye hakusumbuka. Kwa hivyo tumia wale ambao wana mawazo kama pengine, kama hata uwezi, kuna mawakili wanaofanya kazi hii ya hiyo intellectual property peke yake. Wanaweza kukusaidia kusajili kazi yako hii, na inaposajiliwa una nguvu ya kuitangaza. Kwa hivyo unaweza kula kutoka na kile ambacho Mungu amekupatia chako cha asili. Kweli kabisa. Nilitaka tumalize, lakini kwa sababu nina dakika moja, mwelekezi wangu ananieleza kwamba nikuulize swali hili. Inakuaje wa Kenya ambao ni wabunifu? Unajua wa Kenya ni wabunifu, wanaweza tengeneza chochote kile. Inakuwaje hawakubaliwi kuchapisha pesa? Manake tumeona wale ambao wanachapisha na inatoka ni kama ile ya kikweli kabisa. Alafu wanakuwa wateja wangu kote. Wale tunaita kwa njia nyingine watu wa wash. Wash wako kila mahali, wanaitwa wash kabisa. Haturuhusi kuchapisha pesa kwa sababu jina la fedha ni legal tender. Kitu cha sheria. Kitu cha kupitisha ama kubadilisha, lakini ni cha thamani na ni cha sheria. Kwa hivyo na ni serikali pekee yake inafaa kuchapisha fedha. Unajua katika wale the economists wanaweza kukuambia kwamba ikichapishwa nyingi sasa inakuwa pia haina thamani. Kuna muongozo fulani ambao fedha pia lazima iwe nao. Hauwezi chapisha nyingi ndio ili haribu thamani yake, ndio ili uchumi wetu uweze kutunzwa. Kwa hivyo hawaruhusiwi kwanza kwa sababu si kazi yao. Ni kazi ya serikali. Ya pili, hawaruhusiwi kwa sababu hatutaki tuharibie uchumi. Ya tatu, sheria inasema kwamba ufai kutengeneza kitu kinafanana na hiyo. Kwa sababu aswa ni zile tunaita economic crimes, utaharibu uchumi. Kwa hivyo zile hela pia zimelindwa. Zile hela pia zimelindwa. Lakini naamini haiko chini ya zile. Hapana, hizo sio chini ya ubunifu. Hiyo ni mambo ya under Central Government Act. Hiyo ni mambo ya serikali. Asante. Asante, na naamini kwamba wakati mwingine tena tutaweza kujifunza mengine mengi. Haya, mtazamaji, naamini umejifunza mawili au matatu au hata jambo moja.
Swali lako kama kawaida tumesema mara kwa mara, tumekupa nambari yetu pale, tuulize swali, toa changizo lako nasi tutafurahia tena sana kutafuta nafasi hapa ili tuweze kulishughulikia. Muda wetu umeturuhusu kufanya haya kwa leo. Tukutane wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo. Kuwa na wakati mwema.